we're doing life together. Tunapenda mapenzi sisi hatuwezi wachana kwa waulizo. We are your best friends forever. Tunawapa vidonge vyo wakimeza wateme ni shauri zao. Tuzeke pamoja, tushike mkwanja pamoja, baby, we on top of the game. Get it? Cause we're best friends forever. Good morning, I hope you're doing fine, I'm fine as well, and it's another day, another video from the Kajim Family. Anyway, I'm here because I just want to do something. We are supposed to go to a meeting with Jimmy, Daddy, yeah, that is Alpha. Okay, baby AJ. Okay, so I want to ignore my husband to see his reaction when he comes. So apparently we are supposed to go somewhere. Aliniamsha mapema. I'm not even ready. Sijava, like, this is not a meeting outfit. Yani nimevaa kofia, nimevaa tight, yani t-shirt too. So najua ata feel, yani mbona umeniharakisha hivi? You know, yani nimemharakisha, nimemwambia babe nimeshamaliza, tutachelewa. So amekuja mbio after job. So I want to totally ignore him. Akikuja anakunywanga breakfast, ana yani namwekanga breakfast akitoka job, cause asubuhi mapema inakuanga hard, but anakunywanga chai kwa ofisi. So akikuja, no, hiyo ndio time ana settled vizuri. That is if kama atapitia home after work. So I just want to ignore him today. Yani ni muignore kabisa, chai, yani anything. But we have Kedri and Wairimo here with us. But then most of the times tunakonga na ofisi kuhum. Watu wanakonga tu kuhum. So by the tunashoot na Joel dan ana shoot. Ata set camera ndio ata jimia one. Hatu shoot. Yani hafai kuona tunashoot. So Joel atakuwa miketi kwa desk yake. Kelly atakuwa hapa na panga tu content. So tutakuwa tu tumekaa hapa. So itakuwa natural. Natural kabisa. So I just want to see his reaction. Anyway, najua ako almost, I don't know, it's around 10:30. Najua ako almost kufika. So wacha tumngoje na tuone reaction yake. Wacha Joel set camera and then we're ready. We're ready. Mimi nitatoka breakfast hapa ndio nimeamka tu. So tume set camera, sijui kata iona hapo. I think itatuona sisi wote. So Joel unatuona, like, itatuona sisi wote. Yeah, so we wait for him to come. Staki kumcall, so itakaa hivyo mpaka akuje. Staki kumcall, I don't want to call him. So let's do this. Good morning. John, yeah, I'm going to breakfast. Daddy, good morning. Hi, Daddy. Oh, yeah. How are you? Good morning. How are you doing? Oh, how are you? Like, babe. Feeling. Not after content, hello. Tuna shoot saa ngapi? Hiyo video tena ilikuwa nimestop kuifanya file. So nitaenda nishama the time. Ai, kweli leo kuna shoot? Babe, si tunaenda?
babe. You mean? It's a plus up one. Karuma bunny, can't you? Aye. Baba, yeah, choose this one. You're trying to play. Kona kuna large, babe. Babe, situna faa kona, sweetheart. No. Did you feel? I do what you feel. Okay. Bibi umechoka na umefanya nisichukue hata meeting hata moja leo. Alafu. Kuna status. Ndio na. Nene za Baraka Smiles na nini? Afrika Bona. Afrika Bona eh. Guys, basi niweke breakfast. Babe na kanda nimechoka. Papo. Papo. You want papo? Papo. Ara chai wezi neke. Papo. Nimechoka. What's happening? She feel poor and kind of hungry. Is that a child you don't have? That's it. In Zambia, I don't have a child. Yeah? Nitajiekea ni sawa. So atuende meeting. So hii bado ni mtoto. Harimu kuna ice cream. Mabunita. Daddy. Daddy. Mbona una behave hivyo by the way? Na kwambia nimechoka babe. Umechoka na unaongelesha Keli vizuri na Irimu. Kwa nimefanya? Paka chai uwezi niyekua. Sasa watakusema yaani siku yangu sasa itakuwa wasted hivyo. Kwa madusha jubwe ni saa nne. Sasa nifanya nini? Nifanya. Toka saa hizi mpaka usiku. Unaweza recharge hizo mitu, unaweza anza kuenda saa hizi. Nianza kuenda saa hizi na nisha sema sitaenda jimtunaenda. Unaweza feel aje. Nasi nilikuamsha babe. Na ukaniambia umeamka. Sijifeel kuenda tena. Sasa, after kuamka ni unasema ujifeel kuenda? Unataka kufanya nini? Wakiumi unataka nifanya nini? Nada, sitaenda. Sajie kama mwenye. Oya. Kelu umekula buka. Kutengeneza jet uji. I like ipoe. What is this, Baba? Natoa api. Hai. This is why. Kwa nini nimedu nini tena? Naam. Bibi. Mbakwa mbele
So nimechoka, sikufanya yote. So muda ni pe chai. Na tuende ndio. Baba. No, this one is that shida. That. Na kile kile anafanya nini? What is it? Compete na mtoto. Baba, it's called a pancake. Tamu. Tunaongelesha mtu hii. Pancake. Is it yummy? Umefanya nini kile? Hakuna, amekuwa sawa. Hapo tulikuwa tunapanga naye content. Yummy. Yeah, me, Baba. Okay, don't do that. Don't do that. No, don't do that. Don't do that, Baba. Best watch an energy. Chapa. Don't do that. Is a gym? Is it your pancake? Eat your pancake, Daddy. Bibs in a cool Lisa. Nini? Hizo viatu za gym. Daddy. You're not sorry, Baba? Sasa, si hata afadhali ningekaa job. Sasa kama hii ndio napata home. Yes, Baba. Ebu eat. You want milk? Milk. You want milk? Yani, wacha nikuulize. Uko shua unipei breakfast? Like ile shua kabisa. Unipei breakfast? Nakwambia nimechoka. What are you doing? So what's your plan for the day? You're eating pancakes with water. Oh, tunakauka. Sorry. Me after your breakfast. Huh? One after your breakfast. Baba. Tamu, no, don't put on your Papa. This is pancake. Say pancake. No, bad manners. Bad manners. Nice. A better. Bless you. Daddy.
Nadaipanaizo vitu zingine. Tuko tu hapo baba. Sutachukua. Ai. Unataka mpaka niingie hiyo room ya hiyo yenye naikanga hizo vitu. Si haina anything. Sasa mimi nitajuaje nini ninahitaji na nini haihitaji? Si no when it is a diaper. Sasa ni diaper. Daddy don't do that. Ona. Leo Jake saiko saidi yangu. Ona hata venye hapa. Sibasi upanguze hapa. Baba, take and wipe. Take and wipe what you have done. Good boy. Ah! Not wiping yourself. Yani mpaka hii, hii pia umechoka kuwipe. Bani. Hmm? Daddy. Nasikia kulala. Okay, kuna kitu kingine tunafanya? Ni sawa tu, but ikifika time ya kushoot tutakwambia tushoot hiyo nini ya leo. Na plus ile nilikuwa nimekuambia ya client. Real. Ya vita farm. Sawa. Lakini utaambri hiyo ya nini? Yeah. Yeah, urban drive. Ni sawa. Mimi ni prefer nini? Kona shoot ya urban drive. Leo? Yeah. Na hizi moods? Hai. We go. Where are your shoes? Babe, si basi uniyake ni nini ya nkona la Jake's to Rivers ama Village Market. Si tukatulia na huko. Yes, my love. Shoes. Sama natawa kona mniacha. Ka, shoes. Tuende na ya wapi? Kami. Yani bibu hizi kasirika, like for real nimekosa kukupea breakfast. Iyo ndio kukasirika yako. Bibu nilikuwa nataka kuona reaction. Reaction gani? Si yako. Ya nini? Niki kuignore. Uoni na kuignore? Shoes. Okay, come baba. Come. Shoes. Babe. Nili reaction yako, babe. Katis. Reaction gani, babe? Si yenye unaongelesha na unaongelesha kitu. Si ndio hiyo kukuignore. Nili fataka kuona how you can react. Where go and wear shoes. Go and wear your shoes. Best one. Ati unasema? Yani ndo kukasirika yako. Babe, no unasema paka utajiekea chai. Unaweza jiekea? Sindio, mkwani. Niko. Si wear shoes. Uliku umenda bedroom fire. Uliku umenda bedroom fire. Sasa kaa nakuja na ni asubuhi nimetoka job, utai kuniongelesha, unaniongelesha aje sasa? Sio hata mimi na feel kukaa na huko nje. Pole, pole basi, sawa pole. Lakini I think hiyo si poa, hiyo si fair by the way. Imagine asubuhi. Literally in the morning. Na unafaa, na unajua tunafaa kwenda. Hatuendi mahali. Hivi utaikuni ya? Hatuendi. So, what next? Okay, the reason by the hatuendi ni juu. Client alipush. Alipush to afternoon. Si basi ungeniambia babe. Sini pole nukua tukani yana ili reaction yako. Imagine tunashoot, ndio ile kamera pale.
Ati tunashoot, tunashoot nini? Ndio ile camera pale. Ah. Ah, where's the fire? Ah. But that's a little bit of quick number, don't have to get any normal. She got no shoot, babe. Jolly, look up, was I got. But I remember upon a joke. Hey, Mina Shanga, I monies my feelings at a kind in Toto. Connie is a quarter of my feelings that couldn't you know one of me now, I say. Mpaka Jax unampatia nini? Daddy, where is the khakis? Utazitafuta, utazikosa. Yeah. Bring. Anyway. Guy. Man, lakini bebu ukasiriki ya kwa nini? Ah, wear your shoes now we go. Ay, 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 ay. Sasa nipe breakfast, sasa ya ukweli. Nipe breakfast ya ukweli, guys. Acha nikutengane. Wewe. Acha nivenye sijataka kuexaggerate, babe. Nimeona atakukasirisha. Acha kuongelesha. Mimi nipe attitude, lakini unaongelesha atikeli. Ati umeangalia tunashoot nini? Kana uleza kile umekunywa breakfast? Hello guys, you've seen his reaction. I didn't expect him to react that way. Maybe nilikuwa nafikiri hata jam. Yani. Anyway. Guys, you've seen reaction ya Jimmy. But I didn't expect him to react that way. Because nilikuwa nafikiri hata react. Yani hata kasirika. Yani ushe unanyima mtu breakfast. I mean. Yani. It's what you're used to. And then it's not happening anymore. Yani kuignoliwa. Hajazoea hivyo. So nilikuwa nafikiri hata jam. Ataniita niambie pepe bukuja kidogo. So unaniambia unanimeuta nipea breakfast mbele ya watu. So maybe ako ataka ku overreact, but but ningempush anga overreact, angeniita kamkutano. Anyway, that was it. Comment down below. Niambie sasa, if you were in that position, in either way, gender, what would you do? What would you do? Yani inaweza kupisoft to what level? So anyway, bye and thank you for watching. See ya. But before we sign out, please remember to subscribe to our channel, like, comment, you know, tell a friend to tell a friend, and then hit that notification bell when we upload another video or any new video. You will be the first to get notified. Anyway, bye. We're doing life together. Tunapenda mapenzi sisi hatuwezi wachana kwa waulizo. We're best friends forever. Tunawapa vidonge vyo wakimeza wateme ni shauri zao. Tuzeke pamoja. Tushike mkwanja pamoja, baby. We on top of the game. Cause we're best friends forever.